mtu anaitwa mradhe asiharibu ile amani ambayo tumeipata. Asiharibu. Sisi wanawake hatuna kabila, tunaolewa kila mahali. Mkamba, Mjaluo, Mgiriama, Mkikuyu, Mbarigani, sote tunaolewa kila mahali. Na yale anayotaka kuyaleta ni fitina za ukabila. Na fitina za ukabila akizileta, sisi tayari huku yashatupata na tunajua makali yake, ama zivyo. Hatutaki tena kutingishwa tingishwa kikabila. Tunataka vile tuko na amani, tubaki vile vile na amani yetu. Katika taifa letu la Kenya, mahali tulipofikia hivi sasa, tumetangaziwa amani, tumetangaziwa umoja, tumetangaziwa undugu, baada ya viongozi wetu wawili katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Walipotoka wakasema yote yameisha, sasa Kenya ni moja, jamii moja. Tuongee wa kama wa Kenya kwa pamoja. Kile kitu ambacho mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yale matamshi ambayo muradhe, mimi si mtu wa Jubilee, mimi ni mtu wa ODM. Lakini mimi nataka niseme kwa sababu ya handshake, yale ambayo Mheshimiwa Muradhe anayazungumza ama Muradhe anayazungumza, huenda yakaleta kurudisha nyuma mazungumzo ya amani kati ya Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa Wakenya.